Yes, habari za saizi. Matumaini yangu uko salama na ni mzima wa afya kabisa. Leo nataka tuzungumze sehemu ya pili kuhusiana na biashara ya mtandao. Kwenye previous videos nilijaribu kuelezea kuhusiana na network marketing, kwamba network marketing ni nini ama biashara ya mtandao ni kitu gani, ili kuondoa ile fear ama hofu ya watu kujiunga na biashara ya mtandao, kuondoka kwenye imani ya kuamini biashara ya mtandao ni utapeli na kuona kwamba ni fursa sahihi ambayo kila mmoja anaweza kuifanya. Kwa hiyo tulijaribu kutofautisha kati ya biashara ya mtandao na biashara zingine kama vile upatu pamoja na pyramid scheme, kutofautisha kuona network ni nini na pyramid scheme ni nini, na tuliona kwa nini ufanye network marketing, utofauti wake ukoje. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja alipata nafasi ya kuelewa. Sasa leo tunaenda kuzungumza namna ambavyo unaweza kujiingizia kipato kupitia biashara ya mtandao ama kupitia network marketing. Kwenye hii biashara, kwanza niseme ni moja kati ya biashara bora sana katika ulimwengu huu wa sasa wa karne ya 21. Hii ni biashara ambayo ni rahisi sana kuanza na ni biashara ambayo inaweza kufanywa na mtu yoyote ili kuweza kujiingizia kipato, bila kujali wewe ni mwanachuo, bila kujali wewe ni mama wa nyumbani, bila kujali wewe ni mjasiriamali mdogo ambaye una biashara zako zingine, ama bila kujali wewe ni mtumishi wa sekta binafsi ama mtumishi wa serikali. Unaweza ukaifanya fursa ya network marketing kama a part-time jobs na ikakuweza kuingizia kipato kikubwa sana. Lakini pia wako ambao hawana ajira, hawana biashara, wanaweza kuifanya hii kazi kama a full time job, yani kazi ya muda wote, na ikakuingizia kipato kikubwa sana. Sasa ngoja niwaonyeshe unawezaje kuingiza pesa kupitia network marketing, yani namna gani unaweza kutengeneza pesa kupitia biashara hii ya mtandao ama network marketing. Kumbuka kwenye previous video nilisema ili uweze kujiunga kwenye biashara ya mtandao network marketing, hakikisha kampuni ambalo unajiunga kuweza kufanya biashara lina product ama huduma ambayo unaitoa ama kuiuza ili uweze kupata pesa. Kama hamna product ama huduma yoyote, please epukana na hiyo biashara, itakuja kukuliza kabisa. Lakini pia nilisema lazima hakikisha ile kampuni ambayo unataka kufanya nalo kazi liwe lina compensation plan, yani mfumo wa malipo, yani namna gani unapata pesa kutoka kwenye kampuni kulingana na hiyo kazi ambayo unaifanya. Lakini cha tatu nilisema hakikisha hiyo kampuni ambayo unataka kufanya nayo kazi kwenye biashara ya mtandao inatoa training, yani mafunzo kwa distributor wake ama wasambazaji wake, waweze kufahamu katika ukubwa na kwa uzuri namna ya kufanya hiyo biashara, waweze kuongeza mauzo na kujiingizia kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunaviangalia hapa sasa hivi. Nimesema kitu cha kwanza, kuna bidhaa ama huduma ambazo unatakiwa kuuza ndio kupata pesa. Huku hakuna masuala ya kumuunganisha mtu ndio upate pesa. Hauuzi, yani no sell no money. Yani hakuna kuuza, hakuna pesa. Hii ni biashara, huu sio uuni. Sawa eh? Kwa hiyo kampuni ambalo unafanya nalo kazi obviously litakuwa na product ama huduma ambayo inauza. Kwa mfano tuchukulie kampuni A, sawa eh? Linatoa huduma ya bidhaa za afya, si ndio eh? Linatoa huduma ya bidhaa za afya, ina maana linazalisha product zinazohusisha masuala ya afya. Sasa namna ya kwanza ambayo unatumia kupata hela, unapata kwa njia tunaita retail profit, yani faida ya rejareja. Ikoje hii faida ya rejareja ambayo kila mmoja ambaye anaweza kuwa tayari kufanya hii biashara anaweza kuipata hii faida ya rejareja kutokana na mauzo ya zile bidhaa. Nimesema tuchukulie mfano kampuni A inatoa ina product labda tuchukulie sabuni, imetengeneza sabuni, inauza sabuni. Ile sabuni, yeyote yule ambaye huwa anajisajili kuwa member wa kampuni huaga anapata ile membership number ambayo itamfanya aweze kupata ile huduma ama ile sabuni kwenye kampuni kwa bei ya membership, yani bei ya member ambayo inakuwa ina punguzo, inawezekana 20% hadi 50% ya punguzo la hiyo bidhaa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wewe kama distributor utaichukua ile sabuni ama utainunua ile sabuni kwenye kampuni kwa bei ya membership price. Kwa mfano tuchukulie ile sabuni
inauzwa na kampuni shilingi 6,000. Kwa hiyo price ya member kuipata ile sabuni kwenye kampuni ni 6,000. Alafu bei ya kuuza kampuni haijakutajia, imekupa uwanja huru wa biashara wa wewe kuweza kufanya negotiation ama makubaliano na muhitaji wa hiyo huduma, na mtakapokubaliana basi uta close deal ama utafanya mauzo kulingana na bei ambayo umekubaliana naye. Kwa hiyo hapo utapata ile retail profit. Chukulia mfano wewe umepata sabuni kwa shilingi 6,000 alafu ukaenda kuiuza 10,000. Maana yake kwenye sabuni moja utapata retail profit ama faida ya shilingi 4,000. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ambayo inapatikana kwa mtu anapokuwa anafanya network marketing na kampuni fulani ambayo inahusisha uuzaji wa bidhaa ama huduma. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ina bidhaa nyingi. Kwa hiyo bidhaa zote zinakuwa kwa mtindo huo. Unapokuwa member unaipata katika membership price, utaipeleka sokoni katika bei ya mteja wa kawaida. Ile difference ndio itakuwa faida yako ya mauzo ama tunaita retail profit. Kwa hiyo hapo ndo namna ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia network marketing kwenye uuzaji wa bidhaa ama huduma. Lakini uingizaji wa pesa wa pili ni kwamba ukishasajiliwa kuwa member wa kampuni, kampuni huwa inalipa commission. Sawa commission kwa wasambazaji wake kila mwezi kulingana na kazi wanazozifanya. Ukiachana na faida unayopata rejareja, kampuni inasema bado tutakulipa commission kulingana na sales unazozifanya. Kwa mfano, kama watu ambao wanafanya uwakala wa mitandao ya simu, huwa wanalipwa commission kulingana na transaction ambazo wanazifanya mwezi mzima. Kwa hiyo na wewe kampuni itakulipa bonus ama commission. Tunaita ni bonus ama commission kutokana na sales uliyoifanya ndani ya mwezi mzima wa biashara, kulingana na level ambayo utakuwa upo kwenye biashara. Kwa hiyo unaona hapo unatengeneza pesa kupitia faida ya rejareja, lakini pia kampuni inakupa commission ama bonus kutokana na mauzo ambayo utakuwa umeyafanya mwezi mzima. Kwa hiyo hapo umeona umeingiza kipato cha ziada kwa kutumia njia mbili. Kwa hiyo unaonaje kama wewe ni mtumishi alafu unafanya hii kazi kama part time job, bado unapokea mshahara mwisho wa mwezi, lakini still bado unapata faida kwenye kuuza bidhaa kwa kutumia muda wako wa ziada ama kuingiza tena commission kutokana na mauzo ambayo unayafanya mwezi mzima kwenye hii biashara. Kwa hiyo unaingiza faida rejareja, pia kampuni inakupa commission. Na kitu cha tatu ambacho ni njia kuingiza pesa kupitia network marketing, kwenye zile previous video nilisema biashara hii inakutaka pia ufundishe watu wengine biashara wafanye kama wewe. Kutokana na kufanya kwao pia wewe utapata hela. Yaani kampuni inasema hivi, wewe kuna watu umeonyesha hii fursa ya biashara, wameanza kuifanya hii fursa ya biashara. Katika kufanya kwao wanatuingizia sisi kampuni hela. Kwa hiyo tutakupa asilimia fulani ya pesa kutokana na kazi wanayofanya hawa watu ambao uliwashirikisha hii fursa. Kwa hiyo kadri watakavyokuwa wengi na watakavyofanya sana, basi ile commission nayo pia inaongezeka, inakuwa nyingi. Na ile commission yako mwenyewe ambayo nilizungumza, ile nayo haiko fixed, inakuwa kulingana na mauzo utakayofanya. Ukifanya biashara sana, commission ama bonus yako itakuwa kubwa. Ukifanya biashara kidogo, commission ama bonus yako itakuwa ndogo. Kwa hiyo unatengeneza pesa kupitia njia tatu. Njia ya kwanza, faida ya rejareja kutokana na kuuza zile bidhaa. Faida ya pili, bonus ama commission kulingana na kazi uliyoifanya wewe ndani ya mwezi mzima. Ingizo la pesa la tatu, kutoka kwenye ile timu ambayo umeitengeneza inafanya kazi kama wewe. Kwa hiyo kuna percentage unapata kulingana na kazi ambayo wanafanya. Haupati kwa kuwaunganisha. Ukiwaunganisha kama hawatofanya kazi hakuna kitu ambacho utapata, ila ukiwaunganisha wakianza kufanya kazi basi kuna percent utapata kulingana na kazi yao. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia biashara ya mtandao. Kwa hiyo niwaambie, network marketing ni biashara halisi nzuri na inaweza kufanya na kila mmoja na akafanikiwa.